karibuni sana katika siku ya leo ndani ya bcic seshen ya ushuhuda na tupo na mgeni wetu siku ya leo naapenda kujua kaka unaitwa nani naitwa yusufu kwangaya kaka yusufu naweza kutuambia mungu amefanya nini kwenye maisha yako siku ya leo ya, naweza kukuambia kwa sababu kuna changamoto nyingi nilipitia katika maisha yangu lakini hivi leo changamoto naona kwa kila siku zinavyozidi kwenda zinapungua nanaona mungu ananijibu maombi maombi yako. Tunapenda kujua kile kitu kikubwa kwanza mimi nilikuwa ni mwanafunzi na nilikuwa na changamoto ya mapepo nimetoka katika dini ya Uislamu lakini na mkutano pale kijijini kwetu kijijini kwenye mkutano wazazi wakanifukuza. Nikawa na randa randa tu barabarani kwa kwahiyo nikapata msaada wa mtu kunisaidia lakini familia ilivyojua mimi niko sehemu nasaidia wakanifukuza tena badala ya kufukuzwa siku moja nikasema ngoja kwa sababu kule kijijini nikakutana kuna mtu alinielekeza kuna kanisa fulani linaitwa bcc lipo pale matitu ni kubwa sana kwa hiyo nikaamua kuja hapa kuna kijana nikakutana naye ni mvulana mtumwe mwezangu akanishukua akanipeleka kwenye banda badala ya kufika bandani kwenye banda la maombezi nikapata huduma na kwa kweli namshukuru mungu nilikuwa sili nyama sili dagakamba sili yani vyakula vingi walinikataza ili mpaka nikikabidhiwa ule uganga ndo nitaanza kuvitumia lakini kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mission yao ilikuwa ni kukupa uganga stesheni zote za uganga nimepitia na nyimbo zote sasa najua ilikuwa ni sehemu ndogo nipate uganga lakini mungu ameniokoa na hivi sasa nasema si mganga tena nimekuwa mtoto wa yesuamina lakini changamoto ya pili katika stage yangu ya ukuaji ilikuwa ni tofauti sana na zangu yani stage yangu ya ukuaji nilikuwa nikilala usiku siku zote toka nimeanza kukua ndoto ya kwanza niliota kuna mtu amenijia huwa ananipuliza akinipuliza nakuta nabadilika maumbile yangu yaani nakuwa sio tena yusufu nakuwa katika jinsia nyingine kwa hiyo huwa ananitumia ikaendaenda nikakuta ananichukua tunaingia kwenye maji lakini nakuta nakanyaga lakini kwa hiyo ile kitu ilikuwa inanikosti ili sana kwa hiyo sasa maombi nilikuwa napatiwa hapa kanisani lakini sijaona mbadiliko ila jana nikaenda kwenye ubatizo badala ya kwenda kwenye ubatizo kabla ya kwenda kwenye ubatizo nilipata ndoto akaniambia wewe si unaenda baharini ukienda baharini ndo utaenda nyumbani kabisa hautorudi kwa kweli nilipofika pale baharini nilikuwa na naogopa na, na moyo ulikuwa unaenda puta nikasema yani mstari ule tuliopanga wazangu wakikaribia kufika mimi nageuza narudi nyuma sasa zamu imefika watu wameisha ikabidi tu niende nimeenda badala ya kutolewa na kuingizwa nikajikuta sijelei nikachoropoka nikaingia tena mule baharini kwa hiyo pale sikujua kilichoendelea ni nini nazani waliwaeleza kwa kwamba ulikuwa ni mshikemshike mshike mkubwa sasa sijajua kama ndo ilikuwa ndo safari au vipi lakini badala usiku umefika nimeingia kitandani kulala kitu cha ajabu sana kimetokea yule mtu alinijia mara ya kwanza kwa hiyo maana alinibadilisha hata jina huwa ananiita tausi kwa hiyo tausi umeamua kubadili nia na mwelekeo wako unamfata yesu huyo yesu atakupoteza kwa hiyo nashindwa kukusogelea kwa sababu naona kitandani kwako kumezunguka moto nilistuka badala ya kustuka hii ah, ndoto ni kweli ama nikapata tena usi, aminijia tena ananiambia bado nakupenda badilie mwelekeo lakini nikasema asante Yesu kwa kunikomboa kwa sababu nilikuwa naona usifike usiku katika maisha yangu huwe ni mchana tu ukifika usiku kwangu ni shida na maisha yangu yote ndio yalikuwa hivyo lakini ilikuwa ni siri kati yangu na familia yangu bibi yangu ndio alianza kumwambia lakini bibi akaniambia hiyo changamoto ni ya kawaida tu utakuja utakaa sawa lakini kila jinsi navyokuwa naona mambo yanazidi kukua na mpaka ikapelekea maana kuna muda nikajihisi mimi ni mjamzito na dalili zote nikawa ninaonyesha na mama akawa zidi tu kumuomba Mungu katika ile imani yangu nilikuwepo mwanzo lakini kila nikimuomba Mungu naona maombi yangu hayapokelewi na mpaka ikaja kutokea siku nikajikuta nimezimia nikajikuta mimi niko hospitali na mtoto yupo ana umri kama mwaka mmoja na nusu na nilikuwa nikikaa hata hapa mchana hivi sasa hivi naweza nikapata usingizi wa ghafla alafu nahisi say hiyo kubwa sana je unatuambia kwamba baada ya usiku wa jana kwa mara ya kwanza kuona kwamba ah, ilo hali haijakurudia tena unajisikiaje yani ndani ya moyo wako unahisi vipi siwezi kukwambia ndugu mtangazaji yani na furaha kubwa sana kwa sababu yani kwanza nilivyotoka kule mimi sijui hata nyimbo ya injili lakini nimeshuka pale langi tatu nafanya biashara ya mifuko nikajikuta napita naimba nyimbo ya injili hata sijui mpaka najishtukia watu watanishtukia nini <laughs> amina amina hiyo ni furaha ya okovu na utuambie je nini mpango wako kwa mungu kuanzia leo baada ya kumwona mungu live kwenye maisha yako nini mpango wako kwa mungu mpango wangu kwa mungu namwomba mungu anifanye kuwa funguo katika familia yangu nikaiokoe kwa sababu nayo inateseka na mapepo sio mimi peka yangu anifanye kuwa funguo ili niweze kuiokoa familia yangu amina amina je ni nani ambaye alitakiwa kukupa uganga wazazi wako au ni kwenye ule uganga ulikuwa yani sijui ulitokea wapi kwa sababu wenyewe wanasema tu wamenipenda kuwa ni mganga kwa sababu tuko watatu tuliokuwa na matatizo katika familia tuko sita lakini watatu wote tuna mapepo katika haya mapepo hao waganga wanatwambia mmoja wetu akikubali uganga familia yote mtakuwa mmepona riski mtaziona lakini katika kuchagua sasa mimi ni mvulana wale wengine wasichana ikabidi mzigo unishukie mimi sasa niwe mganga na taratibu zote nafundi wa kunifundisha mimi uganga yupo na namba zake nazo lakini kwa leo nimeagana na habari za uganga yesu ni mwema amina mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu tunasema kwamba tunamshukuru mungu kwa kila hatua anayowezesha kwenye maisha yetu na huu ni ushuhuda halisi kabisa ambao umetokea kwenye maisha yetu na naamini hiki kitu kitafanya kitu kipya na kitakujenga kiroho kwa namna moja au nyingine unakaribishwa sana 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 ndani ya ibada zetu katika kanisa letu la bcc maji meupe unakaribishwa sana haijarishi wewe ni wadini gani tunaona mwenzetu hapa alikuwa mwislamu lakini amepokelewa kwa moyo wa shukrani sisi ni kwa ajili ya watu wote mungu wetu ni wa watu wote kwa hiyo kukaribishe wewe mtu wa kabila zote dini zote unakaribishwa ndani ya bcc maji meupe kanisa letu liko bcc Uh, maeneo ya maji meupe mbagala maji matitu unafika kituo cha maji matitu unashuka mbele kidogo utakutana na kanisa kubwa kabisa la kioo upande wako wa kulia lakini ukiwa unatokea chamazi mbande unashukia kituo cha nyumba nyeupe utasogea mbele kidogo utakutana na kanisa letu kubwa jewp, la vioo liko upande wako wa kushoto maeneo yote ya dar es Salaam ukishuka mbagala langi tatu unapanda gari la kukuleta chamazi au mbande utashuka kituo cha maji meupe nami ninakukaribisha sana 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 usipishane na muujiza wako mungu hakubariki